Waifu! Babe! Babe! Amka mama, amka, nimetoka kanisani mume wako. Na nataka leo nikwambie kanisani wamesema nini. Ili ujue kanisani kuna kitu gani. Toka tu njoo mke wangu. Bwana leo sijalala nyumbani, najua utanisamehe. Nimeamua tu nilale kanisani. Jana kulikuwa watu wengi wa kuombea, walikuwa wengi sana. Nikaona nilale kanisani. Kanisani. Umelala kanisani. Kanisani mamangu, kanisani mke wangu wa ndoa, mama watoto wangu. Kanisani mama. Hebu angalie mbuni. Hii hapa ni kwa sababu nini? Nilivyokuwa natoka kuwahi mapema, nikavaa hii sababu ya nini anania, nikakosea kiatu cha mke wa mchungaji. Kanisa nayo bwana. Kuna kwa mwongo kiasi hiki? Nimelala kanisani waifu. Nimelala kanisani mama. Na kichwani? Kichwani si kofia yangu kila siku mama. Una uhakika na unachokiongea? Ule mwanamke kanisani alipandisha mapepo, ameniachia chupi yake kichwani. Yo. Na nilisahau kumwambia mchungaji mwanamke amepandisha mapepo, amesahau chupi yake kichwani. Kuna kwa mwongo kiasi hiki? No, nimefanya nini mke wangu, my love, my sweetie? Yeye unakuwa muongo mpaka unapitiliza. Nimefanya nini? Na yeye uliofanya nini? Nimepiga kitu. Si umekijua chenyewe hichi? Chacha. Ulitoka nini? Yo, mke wa mchungaji ameniuisha, mke wa mchungaji, Mungu wangu. Ngo zake. Pepo zilimpanda. Nikaona isiwe tabu mama. Hivi? Nikuvumilia kwa mangapi? Matatu madogo tu. Hapana mama, nilikosea tu. Yaani ni muongo too much. Nilikuwa kanisani. Nimeshakuchoka. Nimekuchoka. Mama, wapi? Nimekuchoka huko na sikukitaji. Ah, ondoka. Nitakuja tu nani? Wife. Nani mke wangu? Mama watoto. Nyonga mkalia chapati. Nyonga mkalia ndizi. Nimekuchoka. Nyonga mkalia muongo mama. Nimetoka kanisani mama. Nifungulie. Nimechoka. Mke wa mchungaji ameniponza, mke wa mchungaji ameniponza. Mke wa mchungaji ameniponza, ameniachia chupi na nguo yake paka kiatu. Mke wa mchungaji, mke wangu nifungulie. Sweetie? Nani alikolala? Waifu. Nani? Baby. Na nyonga mkalia chapati mkalia nini? No. Mke wa mchungaji ameniponza. Mke wa mchungaji ameniponza mama. Yo.